Kwa heshima tumkaribishe mama wa taifa Mheshimiwa Margaret Kenyatta kwa makofi mazuri. Thank you, Banza. Asante ni kwa heshima sote tusimame tafadhali tumkaribishe mgeni wetu rasmi siku hii ya leo, Rais wa Jamhuri ya Kenya na Amiri Jeshi Mkuu. Tumkaribishe kwa makofi. Moja, mbili, tatu. Karibu. Karibu. Mheshimiwa Rais, utuongoze kwa sherehe. Wapi shangwe na vigelegele? Cheerio, baby. Karibu. I'm in love with you. Mheshimiwa Rais. Moja. Pili. Karibu. Mheshimiwa Rais. Kwa sherehe. Ya kukuaga. And now that we are together, let's make all my joys. Wapi shangwe na vigelegele? Tuongeze vigelegele kwa Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu. Moja. Mbili. Tatu. Moja. Makofi. Karibu. Karibu. Tupeperushe bendera. Cheerio, baby. Moja. Don't you see I'm in love with you? Karibu. If you don't believe, Mheshimiwa Rais. Then why don't you try me? Ya kwa heri. I'll never let you down. Moja. I will never make you wait more proud. Na vigelegele. Say that you love me madly. Askari tuongeze makofi, askari wenzangu bandolo wa pili. Tupeperushe bendera. Moja. Makofi. Makofi. Karibu. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Kenya. Makofi. Makofi. So cheerio, baby. Mbili. Don't you see I'm in love with you? Tupeperushe bendera ya mishangwe na vigelegele. If you don't believe I do, tumsalimie Mheshimiwa Rais hewani. I will never let you down. Makofi. I will never make you wear no frown. Moja. If you say that you love me madly, mbili. Then baby, I accept you gladly. Oh, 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 oh. If you saw me, what else is there for me to do? Karibu. Look how long I've been waiting. Karibu. For you to come right in. And now that we are together, please make all my joys come over. Wanafunzi tuongeze shangwe na vigelegele kwake Mheshimiwa Rais. Makofi. Moja. Mbili. Mbili. Tatu. Karibu Mheshimiwa Rais kwenye hafla ya kwaheri iliyoandaliwa na majeshi yetu ya ulinzi hapa uwanja wa Lang'ata. Karibu. Karibu. Wapi shangwe na vigelegele? Tupeperushe bendera hewani. Asanteni. Asanteni. Basi tu